Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya. Unaangalia PTV Tanzania. Hey, binti Nyange Dai na Nyange hapa. Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy. Ni maswali mangapi? Maswali nategemea nyingi sana. 20 umeshasema. Dakika 5 tumalize. Wewe fresh. Tunakutana na Alikiba. Alikiba ni kwaje? Mambo poa. Bwana, matarajio yako hasa ni nini baada ya kufanya show na Azam? Kwa sababu tunakujua wewe ni mmoja kati ya mashabiki mzuri kabisa wa Yanga. Lakini tunakuona leo umekuja kuperform katika show ambayo ni ya timu ya Azam. Kuna nini hasa ambacho watu wangependa wakifahamu kwa Kiba? Kwanza kabisa hii haikuwa show. Haikuwa show, ilikuwa ni appearance tu hapa wapo nione watu waweze kuniona na nini, unajua watu hawa ni unaji sehemu kama hizi na vitu kama hizo. Kwa hivyo ile ilikuwa ni appearance, nimealikwa na Azam na kama nilivyokuja kuonekana kabisa katika siku yao muhimu na watu waweze kupata kuweza kuniona, ndio maana muona short songs ambazo tulikuwa tunapiga tusalimie tu watu. Ile ilikuwa kama ni salamu. Umeelewa? Lakini performance na show huaga haiwi vile, lazima kuwe na proper stage na vitu kama hizo. Watu wengi waliposikia kwamba Alikiba atakuwepo katika siku hii ya Azam, walitegemea kutakuwa na nyimbo ambayo Alikiba atakuwa ameitungia Azam, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Kitu gani ambacho kimesababisha iwe hivi? Sasa tumeona wasanii ambao wamezimbia timu fulani ama wamekaribishwa wametunga nyimbo, lakini kwa Alikiba hatukuona haikuwa hivyo. Kwa bahati mbaya Azam walikuwa wamefanya hivi kwa ajili ya kuongeza tu chachu ya burudani, lakini wameniambia baadaye wataweka tarehe maalum ya kuweka Azam Day ili waweze kupata na nyimbo kabisa siku hiyo ya Azam Day. Hawana tarehe maalum bado hawajapanga, lakini wameona wafanye hivi ni kwa ajili ya kuwaridhisha wapenzi wao. Yeah. Labda hii inaweza ikawa ndio njia harisi kabisa ya Kiba kuweza kuja kuwa mshabiki wa Azam kutoka kwenye Yanga. Kwa bahati yani kuna vitu viko obvious unajua mshabiki wa Azam obvious anakuwa na shabiki ya Yanga. Mshabiki wote wa Azam. Kuna wale ambao Azam damu, umeelewa ambao walotoka nao huko labda hao wapo na vile vile bado Azam inaendelea kukusanya mashabiki mbalimbali kutoka mikoani. Na hii itawezesha Azam kupata mashabiki wa damu kama hao wakiendeleza kuendelea kutoa ubingwa, kwa sababu bado wamechukua mara moja tu. Wakiendeleza kuchukua ubingwa itawezesha kupata wale blood fans kabisa kutoka chini. From the scratch wakakuwa nao, itakuwa vizuri wakiendeleza juhudi. Vibe la mashabiki pale uwanjani umeonaje? Unaona watu wakupokea kwa ukubwa zaidi. Nilikuwa na uoga mkubwa sana kwa sababu hata ile ilikuwa si stage, maana yake ilikuwa nasa ina hang kwa sababu na watu walikuwa wana push na nini. Ile ilikuwa inanitia uoga fulani, hata siku concentrate katika performance. Japokuwa ni wameenjoy, wanaonekana wana furaha na nini, hawazingatii kabisa ni kitu gani ambacho nasema, hawazingatii kitu gani naimba. So yeah, it was nice. It was nice, yeah. Kiba, wewe ni mtu wa mpira. Unafikiri kwa mtu wa mpira. Unafikiri kwa performance ambayo umeonyesha Azam leo, unafikiri wanaweza wakaonyesha wakashindana na timu kubwa kama Simba na Yanga? Wewe hilo swali lako acha kuliuliza kiafu la pili. La pili, Azam ni timu kubwa na wameonyesha mpira wa hali ya juu. Katika mechi kama hizi ni mechi za majaribio, lakini katika ligi hata ile mentality ya wachezaji pia inakuwa inakuwa tofauti na hivi. Umeelewa? Kwa hivyo subiri malize. Kwa semaji boss. Okay, Alikiba kutokana na bango lilikuwa limeandikwa ilikuwa ni special appearance. Lakini tunaona umeperform kabisa moja kwa moja. Watu wengi tunaelewa kwamba special appearance labda unatokea tu kuhamasisha watu kwamba utakuwepo sehemu fulani. Labda pengine umati wa watu waliokuta hapa ndio umekushawishi wewe kupanda jukwani. Special appearance ni lazima uende jukwani na usalimie watu. Kwa kawaida lazima usalimie watu na watu wape kile kitu ambacho wanapenda, kuwaridhisha kama vile ndio maana tulikuwa tunafanya short songs na kuwasalimia, kuzungumza nao kidogo, kuongea, kuambia kwamba kuna product mpya ya strawberry ya Azam imezinduliwa ladha mpya. Kwa hivyo hiyo ni lazima watu waelewe kwamba Azam wametoa product mpya, vile vile kuna ukwaju ya juice ya kunywa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo walitakiwa pia kuvifahamu. Yeah. Umezungumzia swala la wimbo ili limekaje? Umesema kwamba wakati wa uzinduzi rasmi wa siku ya Azam lazima utakuwa kuna kitu ambacho kitatokea. Tungetamani kufahamu.
kufanya hicho kitu endapo nitafanya makubaliano mazuri na Azam FC. Mimi si mfanya biashara bwana. Tumeenda Kigoma tumefanya vizuri, tumeenda Mtwara tumefanya vizuri. Labda next step ya Ali, tour ya Ali ni wapi labda? Na wananchi wanatuhitaji kwa sababu sasa hivi tunaelekea katika uchaguzi. Kwa hivyo sidhani kama kuna mkoa ambao unaweza kwenda kufanya chochote sasa hivi kwa sababu kila mtu ana focus katika mambo ya uchaguzi. Na mimi mwenyewe na dedicate time yangu katika kufanya hilo kwa sababu mimi ni Mtanzania. Vile vile niko katika wasanii ambao watakaofanya campaign, so nadhani tutaona kitu gani kitajiri mbele. By the way, umesema huyu ameuliza kichokozi, lakini mimi siku zote nasema ya kwamba kwenye hii game sasa hivi tunahitaji kuona, yani ni kama competition fulani vile, muziki au kazi ziweze kwenda ziwe na hamsha nyingi. Kwa upande wako labda tumeona jana, naweza nikasema ni Diamond ameingia na helicopter pale, lakini wewe ni mwana Yanga na siku ya Yanga inafika, tutegemee yapi mazuri kutoka kwa Kiba siku hiyo? Yanga mpaka wani approach naweza nikafanya. Mshabiki wa Yanga. Lazima mimi si mfanya biashara bwana, ushabiki na kazi tofauti. Tumeelewa, na ushabiki na kazi tofauti, na support Yanga. Yanga ni timu yangu naipenda. Ndio kina approach tamaliza. Alikiba, kwa upande wako ningetamani kufahamu, ulikuwa unachezea timu moja wapo ambayo ilikuwa maarufu kutokea Tanga. Sasa hivi inaonekana kama mkataba huenda uliisha. Kwa wale ambao labda hawafahamu, kwa sasa hivi uko Azam. Unaweza kuwa sehemu ya wachezaji wa Azam kama mchezaji kwa sababu ni sehemu ya hobi yako. Lakini pia kwa upande wako, ipi ni mikakati kwenye upande wa mpira wewe kama Kiba? Sichezi tena professional football. Sichezi tena, na vile vile niko Azam kama hivyo nimealikwa. Vile vile ni mtu ambaye napenda mpira. Kwa hivyo nimeona nije ni participate, nishirikiane na wenzangu kama tulivyokuwa wageni waalikwa. Na shughuli imeenda vizuri, watu wameenjoy. Kwa hiyo hicho nilete nilikuwa nimemaliza. Nawashukuru sana. Ali pia ningependa kufahamu kwa upande wako kitu gani? Sasa unaona timu mbalimbali zinatumia wasanii katika siku zao ambazo wameziweka, labda kama Yanga Day, kama hivyo Simbaday imepita jana. Wewe kama msanii unaona hii ni fursa gani kwa wasanii wengine pia, au unaonaje hii hali ambayo sasa hivi timu zinatumia wasanii kuhakikisha kwamba kazi zao zinaenda mbele? Tunaona hapo ni kwamba sisi wasanii tumekuwa ni watu wa kutumiwa katika kupull crowd sana muda mwingine. Na sisi tunapendwa na watu. Kama tuna mafans ambao wanatufuatilia, kwa hivyo mpira na muziki ni vitu ambavyo vinahusiana. Vyote ni burudani. Sasa nadhani vilabu vimeona vitoe extra. Muziki upo siku zote, hata kwenye misiba watu wanasikiza muziki. Wameona vitoe extra burudani. Umeelewa Wawape kila kitu watu wanahitaji. Kama kutokuwa na mpira pale, basi baadaye unapata na muziki, ama unaanza na muziki baadaye unapata mpira. Ni mapenzi tu ya club. Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania. Hey binti Nyange, Dai na Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.